tumechoka na corona kabisa, kwa sababu hata huku watu wameacha kunawa mikono, hata washughuliki na hiyo maneno, hata kuvaa maski, hata kunawa mikono wameshindwa. Mtu anashughulika nini na tumbo yake, kwa sababu uwezi ogopa corona ukufia, ukufia kwa nyumba juu ya jaa ukiogopa corona. Afadhali uliwe na corona kuliko kuuliwa na njaa kwa nyumba. Hata watu wameacha kunawa mikono, mitungi zangu ziko hapa za kunawa, wanapita tu wanasema wamechoka.